litakuwa jarida ambapo tutakuwa tunajadili swala zima la taswira ya elimu humu nchini. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Idadi ya watu humu nchini Kenya inakadiriwa kufikia milioni 70 katika miaka mitano ijayo. Hayo ni kulingana na Baraza la Kitaifa la Idadi ya Watu na Maendeleo, yani NCPD. Wapangaji mipango na watunga sera wamehimizwa kuzingatia masuala ya ukuaji wa miji, uzazi na muundo wa umri ili kujumuisha idadi ya watu katika kupanga na kutoa huduma. Naibu mkurugenzi wa elimu kwa umma na utetezi wa NCPD Jane Wanjaria alisema mienendo inayoibuka inaonyesha kuwa Ruiru ni miongoni mwa maeneo yanayokuwa kwa kasi mno mijini nchini. Afisa huyo alidokeza kuwa watunga sera na wapangaji mipango lazima wazingatie mambo kama vile uzazi, ukuaji wa haraka na idadi ya watu, na hata viwango vya vifo, na kupanga ipasavyo utoaji wa huduma kama hospitali, maji na vile vile huduma zingine. Because like currently we are having women are living about 67 years on average, while men are living an average of 61 years, which is an improvement from the previous census that we did in 2019. Biologically and also demographically, men are exposed to more risk factors, especially the type of work they do. And if you look at even the jobs they take, they are more riskier than the jobs that are taken up by women. And this could be the reason why maybe they are exposed to death earlier than the women. When a population is growing more faster than the economic growth, there is a tendency of putting more strain on the available resources. And if you look at a very highly populated county, vis-a-vis the resources that are available for the population, they may be affected in terms of quality, because maybe a hospital may not be able to take care of the high population in terms of giving them quality services. When you look at the schools, they may be congested. And this may not be able to, they may not be able to give high quality education to these children. Ushirikiano wa serikali